Ebana, mambo vipi? Hussein Salumu hapa na udhako katika siku ya leo. Mwana Simba Pro, karibu sana katika channel yako. Leo tupo na mada kuu mezani ambayo si nyingine. Tunafanya comparison ya wachezaji hawa wawili ambao walihusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Elie Mpanju pamoja naye Jonathan Aluku. Kitakwimu Dula atatupitisha kutupa takwimu mbalimbali ambazo ni nani anahisi ni fundi zaidi ya mwenzake. Kitakwimu atakuja kukuelezea. Lakini awali ya yote, kuna group la WhatsApp ambalo linakutanisha ya mashabiki wa Simba. Anachotakiwa kufanya, Dula atakupa taratibu na jinsi gani unaweza kujiunga katika grupu hilo. Eh bana, mambo vipi? Safi ndugu yangu. Uko vizuri bila shaka? Niko fresh kabisa. Tupo taratibu wa kujiunga na group, afu tuje katika mada kuu ya mezani. Ah, okay. Of course kujiunga na group ni utaratibu ni ule ule. Mimi na recommend sana watu watume message. Narudiaga sana, tumeni message. Tuma message either kwa WhatsApp au SMS kwa namba 0626629644 kuomba kuungwa kwenye group. Unaweza kaandika naomba uniunge kwenye group la Simba Pro. Mimi nikiona pale nitakupa utaratibu wa jinsi gani unaweza kujiunga kwenye group. Kama utakuwa favorable kwako, then tutakuadd kwenye group letu. Utaungana na mashabiki wengine wa Simba wanapatikana maeneo mbalimbali, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Madagascar, Burundi, Ufaransa, Marekani na sehemu mbalimbali ambazo mashabiki wa Simba wanapatikana. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kucheck kwa namba 0626629644. Hiyo ndio utaratibu wa kuweza kujiunga kwenye group letu. Ya. Naam, tuje katika mada kuu ya leo. Mada kuu ya leo ambao umenialika hapa leo ni kuhusiana na wachezaji wawili ambao ni Jonathan Aluku pamoja na Elie Mpanju ambaye hawa wawili wamekuwa wakihusishwa kujiunga na Simba. Of course nimepata taarifa kwamba baada ya dili la Mpanju kuonekana lina kona nyingi, agencies ya wachezaji inaonekana kila mmoja anahitaji maslahi, Simba wameangalia option nyingine ambayo ni second alternative ambayo ndio Jonathan Aluku. Sasa nafikiri swali lina base hapa kati ya Jonathan Aluku pamoja na Elie Mpanju nani mchezaji mzuri zaidi baina hawa miamba wawili. Of course Jonathan Aluku ana miaka 21, anacheza katika kikosi cha Sporting Lagos ya nchini Nigeria, pamoja na huyu Elie Mpanju ambaye yeye anacheza katika kikosi cha Vita Club akiwa na umri wa miaka 22. Of course hawa wote wawili ni wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye kufunga mabao. Umeelewa? Jonathan Aluku ana mabao 13 na assist 2 kwenye ended MPFL ambayo imemalizika, maana yake Nigerian Professional Football League, akiwa amecheza michezo 36, amefunga mabao 13 pamoja na assist 2. Elie Mpanju ni mchezaji pia ambaye anaweza sana kufunga. Of course kwenye line of foot, manake ligi kuu nchini Kongo ameweza kufunga jumla mabao 13. Of course mabao yanafungwa katika phase mbili. Unajua Kongo wana ligi yao ina makundi. Of course kundi la kuqualify kwenye championship ambayo katika makundi mawili yanakuwa na timu 10-10, zile timu 4 za juu zinaenda kushiriki zinaunda group la timu 8 ambazo zinaenda kugombania ubingwa. Sasa katika ile phase ya kwanza ya championship ambayo inahusisha makundi mawili, aliweza kuwa mchezaji ambaye amefunga mabao 9. Of course Philly Traore ndo anakuwa ameweka record ya kufunga mabao 25. Hii ndo inakuwa mabao mengi zaidi per season baada ya kuvunja ile record iliyowekwa na Jackson Muleka mwaka 2019 aliofunga mabao 24 pamoja na Jean Makusu Mundele wakati upo AS Vita mwaka 2018 naye aliweza kufunga mabao 24. Of course pamoja na Jeffte Kitambala, Ngita Kamanga pamoja na Horso Mwaku, wao ndo wachezaji pekee walomzidi huyu Elie Mpanju kwenye bile top scoring list katika group la championship. Ukienda kwenye namaanisha kwenye group kabla ya kuqualify kwenye championship. Ukienda kwenye championship group ambao ina team 8 ambao ndio unakuta kina TP Mazembe, Vita Club, akina Etoile du Congo, akina Lupopo na Maniema Union, ameweza kufunga mabao 4. Of course ni bao moja tu nyuma ya kinara ambaye ni anacheza katika kikosi cha Eagles du Congo, Maxel Jekanum, Mkameruni huyu akifunga mabao 5. Of course amekuwa mchezaji ambaye amecomplete mabao 13 ndani ya line of foot season. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga kama ambavyo alivyokuwa nao huyu Jonathan Aluku. Umeelewa? Lakini kingine ni kwamba nimejaribu wote hawa nimewafuatilia vizuri, ni wachezaji wazuri. Jonathan Aluku ni mchezaji ambaye alisaidia hii Sporting Lagos kuweza kutoa taji lao la kwanza mwaka 2023, linaitwa Niger Super 8 Championship, ambao mchezo finali ilichezwa baina yao pamoja na Remo Stars. Of course mechi ilitai 1-1
katika dimba la Mabolaji Johnson Arena nchini Nigeria, na of course mechi ilimalizika kwa kila timu kutai kwa bao moja kwa moja. Of course katika mchezo ule aliweza kutoa assist ya bao, of course kwa free kick ambayo iliweza kutua kwenye kichwa cha Aliu Salahuddin na kuweza kupata bao dakika za mwanzoni, lakini baadaye mechi iliweza kwenda kwenye matuta baada ya Sikiru Alimi kusawazisha dakika za nyongeza katika hiyo finali. Of course baada ya matuta hawa Sporting Lagos waliweza kuibuka mabingwa kwa kupata mikwaju ya penalty minne kwa dhidi ya miwili ya Remo Stars na kuweza kutoa taji lao la kwanza kihistoria, before hawakuwahi kutoa taji. Lakini vile vile alikuwa na impact pia kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Aqua United, of course wakishinda pia kwa mabao mawili kwa moja. Sio unanipata hapo? Aliweza kuwa na man of the match performance katika mchezo wa nusu finali ambao ndio uliwasaidia wao kuweza kufika finali ya Niger 8 Championship au sio, dhidi ya Aqua United, akifunga bao moja. Of course alifunga bao dakika ya 69 hivi, alipokea cross kutoka kwa Emekan Wakeji na kuweza kuingiza mpira kimiani, lakini pia aliweza kutoa assist katika bao lilofungwa na Saturday Okon. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana impact pia na ameweza kusaidia timu yake single handed kuweza kutoa taji lao la kwanza kihistoria, Sporting Lagos. Ukija kwa huyu pia bwana mdogo Elie Mpanju ameisaidia Vita Club kuweza kutoa taji la Congo Cup au Coupe du Congo msimu huu ulomalizika. Of course ni addition ya kama ni addition ya 58, maana yake ile taji lilitambuliwa mwanzoni mwaka 1961. Of course ile taji linakuwa la kwanza toka walipotoa mara ya mwisho mwaka 2001. Imagine. Na huyu sio tu aliweza kuisaidia kutoa hili taji, alikuwa ndo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa hiyo michuano, lakini ndo top scorer wa hiyo michuano akifungamana na wachezaji watatu. Teammate wake ambaye ni Jonathan Kangalombo ambaye amefunga mabao matatu pamoja na Beni Namboka pia wa Celeste FC ambao ndo walicheza nao finali kwenye uwanja wa Matiz, Stade de la Matiz. Huyu Celeste huyu nani huyu Beni Namboka naye amefunga mabao matatu. Kwa wachezaji watatu wametai kwenye top scorer, lakini Elie Mpanju amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano. Kwa hiyo wote wawili wametoa mataji. Sio unanielewa hapo? Lakini pia wote wawili ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kufanya mikimbio behind the striker na behind the defense pamoja na maeneo pembeni, lakini tofauti yao ya kwanza ni kwamba Elie Mpanju ni more creative. Maana yake ni mchezaji ambaye ana assist 9 dhidi ya assist 2 za Jonathan Aluku ambaye amecheza katika michezo 36 ameweza kutoa assist 2. Huyu Elie Mpanju yeye ana assist 9. Kwa hiyo ina maana tofauti yao ya kwanza iko hapo. Mmoja ni very creative, mwingine ni more scoring lakini si creative sana. Sio unaelewa bwana Hussein? Lakini pia tunakuja sasa kiufundi. Nani ambaye ana fit zaidi katika kikosi cha Simba? Of course wana utofauti fulani. Kwa mfano huyu Jonathan Aluku yeye ni mzuri zaidi au anakuwa mchezaji hatari zaidi anapocheza kwenye half space. Mnielewa? Kwa sababu mabao yake mengi ukichunguza amefunga katika maeneo hayo. Half space ni eneo lililopo baina ya fullback pamoja na center back. Ndio mabao yake mengi amefunga katika eneo hilo. Lakini pia amekuwa ni mzuri zaidi akicheza zaidi katika eneo la katikati kama false number 9. Na of course kuna mabao pia amefunga katika eneo hilo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda kuoperate katika eneo hilo, na ndio maana ana wastani wake wa kucheza karibu na goli unamfanya kuwa mchezaji aliyofunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha Sporting Lagos. Jambo lilomfanya yeye kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa Sporting Lagos. Sio unanipata Kwa hiyo ana hiyo, lakini sasa tofauti yake na Elie Mpanju ni kwamba huyu Jonathan Aluku yeye ni mzuri zaidi kama atacheza na timu ambayo inafunguka. Umeelewa? Manake timu ambayo zinashambuliana, akicheza katika mchezo ambao wanashambuliana, yeye anakuwa ni mchezaji mbaya zaidi kwa sababu anakuwa ni mzuri sana kutumia space iliyopo nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kama kuna space basi atakuadhibu. Ni mchezaji wa aina hiyo. Na ndio maana ukichunguza mabao yake mengi amefunga katika michezo ambayo timu yake imekuwa ikifunguka. Umeelewa? Na ndio maana haishangazi kuona timu yake ya Sporting Lagos ikiwa relegated kwa sababu imeshuka daraja, of course timu ya Sporting Lagos. Lakini yeye Jonathan Aluku amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu. Sasa huyu Elie Mpanju yeye anacheza Vita Club. Of course Vita Club ni miongoni mwa timu kubwa pale nchini Kongo bila shaka, na ni timu ambayo imekuwa ikigombania mataji kila msimu na imefanikiwa pia kutoa taji. Kwa hivyo maana yake ni kwamba Vita Club, jinsi ambavyo timu za Kongo zinai approach Vita Club ni tofauti na jinsi ambavyo timu za Sporting za Nigeria zina approach Sporting Lagos.
ndo kwa kifupi ni kwamba Sporting Lagos hawaogopwi, manake timu zinafunguka, lakini huyu Elie Mpanju ameshakutana na approach zaidi ya tatu kwenye game. Ameshakutana na timu ambazo zinapaki basi akafunga dhidi mfano kama Dolphin Noise, amekutana na timu ambazo zinashambuliana akatoa assist au akafunga mfano dhidi ya TP Mazembe, amekutana na timu ambazo zina kila aina ya approach ya game. Kwa hiyo ina maana amesha prove. Lakini kingine, Elie Mpanju ni dribbler mzuri, mnaelewa, ana uwezo mzuri wa kushuka chini, kudrop mpaka kwenye midfield pale, kupokea mpira kutokea kwenye safu ya kiungo, kudrive team kwa kutumia uwezo wake binafsi mpaka kufika eneo la mwisho na kucreate nafasi. Of course Jonathan Ikangalombo ambaye ndo anacheza naye kwenye eneo la ushambuliaji pale Vita Club ndo mchezaji ambaye ananufaika zaidi na Elie Mpanju, jinsi ambavyo amekuwa akidistribute mipira kutokea eneo la chini kupanda nayo mpaka juu ikitokea anahitajika kufanya hivyo, tofauti na Jonathan Aluku ambaye yeye of course amekuwa akitegemea zaidi kubaki juu na kupokea mipira zaidi eneo la juu na kunufaika pale kwenye. Kwa hiyo mara nyingi kwenda kwenye safu ya ushambuliaji ya Sporting Lagos unakuta yeye pamoja na Junior Lokosa wanakuwa wapo juu pale wanasubiri mipira kutokea eneo la chini au anakuwa effective kwenye transition, manake wanashambuliwa wao, yeye anakuwa anajiposition maeneo ya kwenye kiungo na kujaribu kuexploit nafasi ambayo inapatikana nyuma ya timu ambayo inashambulia, kwa sababu timu ikiwa inashambulia inakuwa na namba kubwa kwenye eneo la mpinzani na kuacha defense yao kwenye riski ya kuweza kushambuliwa kwa sababu ya ile defensive misorganization. Kwa hiyo unapata picha kwamba Elie Mpanju yeye ana operate kwenye timu ambayo inatumia structure yoyote kwenye kushambulia. Lakini pia vile vile Elie Mpanju ni more for a winger, yani ni mchezaji ambaye anapenda kucheza zaidi pembeni, na hivyo ukiwa unapenda kucheza pembeni lazima kuna sifa uwe nazo. Kwa mfano uwe dribbler mzuri afu uwe na kasi, maana umekutana na fullback wa timu pinzani unamchukua either kwa speed yako ulionayo au kwa unyumbulifu wako ulionao, ambavyo hivi vyote ukikombine Elie Mpanju anavyo, na ndio maana amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano ya Coupe du Congo, lakini ameingia kwenye orodha ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa Line of Foot. Si unaelewa bwana Hussein? No. Na unavyokuwa winga pia manake unakuwa unatengeneza magoli, kwa sababu unavyokuwa huko pembeni na mpira manake obvious wachezaji wa timu yako, teammates wako, kwa ina mpiana Moses Platini pamoja na Jonathan Kangalombo wanakuwa mara nyingi wako ndani ya box kujaribu kusikilizia zile pasi ambazo zinatoka maeneo ya pembeni kuingia kwenye eneo la katikati na kujaribu kutapin mpira au kuscore kwenye short range. Kwa hiyo inakuwa yeye amekuwa akifanya sana hizo tapping, na ndio maana wachezaji wengi wamekuwa wakinufaika, wakina Heritage Imana, wakina Jonathan Kangalombo, wakina Mopiana Monzi wamekuwa wakifunga mabao kutokana na kunufaika na assists zake. Nafikiri hapo naeleweka vizuri. Na kwa hiyo huyu Elie Mpanju ni dribbler mzuri, ana kasi, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu na ni playmaker mzuri. Kwa hiyo kama ikitokea Simba wanahitaji kumchukua mmoja katika hawa wawili, basi mimi ninge opt Simba wangemchukua Elie Mpanju kuliko kumchukua Jonathan Aluku ambaye anacheza katika kikosi cha Sporting Lagos. Umeelewa? Lakini pia huyu John, kingine ambacho added advantage ambayo napenda kuiongezea hapo ni kwamba huyu amesha pia kwenye senior team ya national team, kwa mfano michuano ya CHAN ambayo ilifanyika nchini Cameroon, kocha Otis Ngoma aliweza kumuita huko kwenye kikosi na of course alipata dakika kadhaa za kucheza. Kwa hiyo ana added advantage katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Elie Mpanju ni usajili mzuri tofauti na Jonathan Aluku wa nchini Nigeria katika kikosi cha Sporting Lagos. Yeah.